Hii ni Nedi Media, sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zimekuwa zimetrendi kutoka ndani na nje ya Tanzania. Sasa habari kubwa leo ni kuhusiana na mchungaji huyu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, anaitwa Bishop Josephat Gwajima PhD. Huyu ni mchungaji amekuwa maarufu sana na pia ni mtu ambaye amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa katika muda tofauti na pia katika maeneo tofauti tofauti. Tumekuwa tukimuona Gwajima kipindi kile ambapo alikuwa na ugomvi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule, Paul Makonda, na tuliona mengi sana kupitia hapo na watu wengi wakaanza kumfahamu vizuri mchungaji huyu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Josephat Gwajima, Bishop Josephat Gwajima. Kwa hivyo sasa kuna swala jingine ambalo limeweza kujitokeza sasa ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii linalomhusu Josephat Gwajima. Josephat Gwajima bwana, huyu mchungaji, ni kwamba kuna kauli ambazo amezitoa ambazo zimewacha watu wengi midomo wazi. Na pia huyu ni mbunge, na pia sasa kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea pale bungeni, na kuna kuwa na kauli ambazo amekuwa akizitoa. Lakini ishu kubwa hapa ni kwamba kuna chanjo ya corona, ambayo chanjo hii kabla ya hayati Magufuli watu wengi walikuwa hawazungumzi sana kwa Tanzania kuwa tayari kupata chanjo, na pia hata yeye rais huyo hayati Magufuli alishai kutamka wazi kwamba mambo ya chanjo ni muhimu sana kufanya tathmini kupitia taaluma yetu wa ndani na kuweza kuangalia kama kweli inafaa, basi tuweze kutumia kama inafaa. Lakini kwa wakati huo alikuwa anaona kabisa si sahihi, kwa sababu bado hakuna tafiti za kutosha na baadhi ya nchi zilikuwa zikipinga kutumia chanjo baadhi ya kampuni kama vile kampuni ya ile inayotengeneza chanjo ya AstraZeneca pamoja na ile Johnson and Johnson. Kwa baadhi ya nchi kama Ujerumani, Australia, ni nchi ambazo zilikuwa zikikataa kutumia chanjo ya aina hiyo. Sasa ni kitu ambacho kimempelekea rais wa awamu ya tano hayati Magufuli kuweza kuwa na mashaka kwa Tanzania kuwa tayari kutumia chanjo hiyo. Sasa kipindi kile watu wengi hawakuoji sana kwa nini rais anasema hivyo, labda pengine kwamba kutokutumia chanjo, Tanzania kuagiza chanjo. Na pia tuliona kabisa takwimu za vifo na pia takwimu za watu ambao wanaugua hatukuweza kuwekewa wazi tu baada ambapo waziri kwa kipindi kile wa afya Biumi Mwalimu, ambaye aliweza kusitisha sasa kutoa takwimu rasmi za watu ambao wanakufa na watu ambao wanaugua. Kwa hiyo kipindi kile hakuweza kutoa takwimu tena baada ya kuweza kusitisha. Alitoa tu kwa muda mfupi, lakini baadaye hakuweza kutoa takwimu hizo tena, na baadaye rais tumemwona akizungumza wazi kwamba watu waendelee kumwamini Mwenyezi Mungu na watu waende makanisani, misikitini kuweza kuomba na kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Na pia hata barakoa pia alisema kabisa kwamba kuna lazima tuwe makini katika uvaaji wa barakoa, kwa sababu sio barakoa zote ambazo tunaletewa zitakuwa ni salama kwa afya zetu. Kwa hivyo ya mambo yalikuwa hivyo, nimekuletea tu kwa kifupi, nafikiri unafahamu. Sasa tunakuja kwa ishu ya Gwajima. Baada ya kufariki kwa hayati Magufuli, basi serikali kupitia awamu ya sita sasa, huyu ni kiongozi wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ameapishwa rasmi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 17 baada ya kifo cha mtangulizi wake hayati Magufuli, ambaye alifariki dunia mwezi wa tatu tarehe 10 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuchukua hatamu. Sasa baada ya kuchukua hatamu na kuweza kuapishwa, Mama Samia Suluhu Hassan alizungumza na wananchi, na pia baada ya mazishi alisema vipaumbele vyake sasa ni kwamba ataunda kamati kuhakikisha kwamba kuweza kuchunguza swala la corona limefikia wapi, na kamati itatoa mapendekezo yake. Sasa kwa muda mfupi kamati kweli iliweza kufanya kile ambacho imeagizwa na Mheshimiwa Rais, na walikuja na mapendekezo yao. Moja ya mapendekezo yao ambayo ilipendekeza ni kwamba takwimu za wagonjwa ziwekwe hadharani na vifo pia na watu wanaougua. Pendekezo la pili lilikuwa kwamba chanjo ni muhimu. Chanjo inabidi ije na watu wachanjwe kwa hiari. Kama mtu atahitaji kuchanjwa, basi chanjo ije. Hiyo ilikuwa pendekezo la pili. Na pendekezo la tatu ni kwamba tiba za asili watu waendelee nazo, kwa wale ambao wanaziamini basi waendelee kufanya tiba za asili. Hayo ni mapendekezo machache tu ambayo nimeweza kukutajia kutokana na kamati hiyo ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa
Katika pendekezo la pili ambalo walisema kwamba chanjo inabidi ije na watu waweze kuchanjwa. Sasa hapa ndo kwenye point ya msingi ya habari hii ambayo nimekuletea hapa Lili Media. Ni kwamba baada ya chanjo kufika na iweza kufika hapa nchini Tanzania, na chanjo ambayo tulipata ni chanjo ya AstraZeneca ama Johnson & Johnson, kitu kama hicho. Kama sikosei, katika chanjo mbili hizo, moja ndio tumbaya tumeweza kuletewa. Kwa hivyo chanjo ambayo imeweza kufika kwa ajili ya wananchi kuchanjwa, na watu walisema kwamba viongozi wa serikali pia kwamba watu waweze kujitokeza kuweza kuchanjwa chanjo hiyo, watumie fursa yao kuweza kuchanjwa, na chanjo hii itakuwa ni bure. Na kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba Mheshimiwa Rais kupitia Waziri wa Afya kwamba atachanjwa chanjo hiyo Ikulu Dar es Salaam kesho. Sasa mjadala mkubwa umeibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mjadala hiyo ni kama vile kwamba watu wanapinga kwamba chanjo hiyo watu wasichanjwe, na moja kati ya watu ambao wamepinga ni Josephat Gwajima, kama unavyoweza kumuona hapo. Ameandika kabisa kwamba yeye ameandika pale kwamba kataa kuchanjwa. Hizo ndo habari ambazo zimekuwa zikitrend kwamba kataa kuchanjwa na hashtag kataa chanjo. Kwa hiyo hiyo hashtag yake ambayo Gwajima yeye ameweza kuileta hapo kama unavyoona katika video, na akiwa akizungumzia swala hilo la chanjo. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mjadala mkubwa umeibuka kwamba kwa nini Gwajima anasema hivyo. Lakini katika audio ambayo iko hapo katika hiyo video, Gwajima mwenyewe anasema kabisa kwamba walikubaliana kwamba chanjo iwe ni ya hiari, sio ya lazima. Chanjo iwe ya hiari na sio ya lazima. Sasa kama ni hiari, yeye amesema kwamba kama ni mtu kiongozi wa dini na ni kiongozi wa taasisi mbalimbali, na pia yeye ni mbunge. Sasa aliwaambia wananchi wake kwamba watumie nafasi hiyo ya hiari kukataa kuchanjwa. Sasa hiyo ndo kitu ambacho kimeleta mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya watu ambao wameweza kuibua kumshukia Gwajima ni moja ni kiongozi wa zamani. Huyu alikuwa ni waziri wa naibu waziri wa afya, na pia alikuwa waziri wa utalii. Huyu ni alikuwa waziri wa utalii, pia akawa waziri naibu waziri wa afya kipindi kile enzi za Umi Mwalimu. Huyu ni Hamisi Kiwangwala ambaye amesema kwamba mabilionea wengi duniani wanakimbilia kuchanjwa, lakini wewe maskini unasema wanakuja kuniua. Sasa hiyo haiwezi kuingia akilini. Kwa hivyo ni moja kati tu ya ujumbe ambao wanamfikishia bwana Gwajima kwamba haiwezekani kama matajiri wanataka kuchanjwa alafu wewe maskini unasema kwamba wanataka kuniua, kitu ambacho hakiwezekani kabisa hata siku moja. Kuna watu kama Janoli Makamba pia wameweza kuzungumzia hisia zao kuhusiana na chanjo hiyo ambayo Gwajima ameweza kukataa na kuambia waumini wake wasiweze kuchanjwa. Sasa Gwajima hajaeleza sababu nyingi sana za kukataa chanjo hiyo, lakini alichokisema tu ni kwamba tumia uhuru wako wa kukataa kuchanjwa. Yaani tumia kwa lugha rahisi ni kwamba chanjo ni hiari. Sasa yeye anakuambia tumia hiari yako kukataa chanjo. Na kama unavyoweza kutizama pale, ameandika kabisa kwamba kataa kuchanjwa. Kataa kuchanjwa. Bwana Gwajima ameandika hapo kataa kuchanjwa. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ikimhusisha bwana Josephat Gwajima mkuu, na pia ni yeye ni kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima nchini Tanzania, Dar es Salaam. Kwa hiyo amesema tumia hiari yako kukataa kuchanjwa. Lakini mpaka sasa hatujajua sababu za Gwajima za kusema watu wakatae chanjo. Lakini si yeye tu ambaye ameweza kusema kataa chanjo. Kuna baadhi ya watu pia wanapinga kwa watu kuchanjwa, na wengine wakikataa kwamba hawezi kuchanjwa. Pia kuna wengine wamekwenda mbali zaidi kusema kwamba chanjo yoyote lazima itumie muda mrefu sana kufanya tafiti yake na kuja kukamilika. Sasa chanjo hizi ambazo zimetengenezwa leo ambazo zinazotumika duniani kama AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, Madonna na kampuni zinginezo,
zimetumia muda mfupi sana kukamilika kwake. Sasa watu wanahoji kama chanjo hizo zinaweza kawa ni salama. Na pia tumeona chanjo hizo hizo kama vile AstraZeneca na Johnson & Johnson kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamechanjwa zimeleta matatizo ya kuganda kwa damu. Sasa nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tuandikie hapo katika comment yako. Hii ni Lili Media. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine na pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ili wa kwanza kupata story mbalimbali kutoka hapa Lili Media. Bye bye.